Hii ni kati ya breaking news ambazo zimeweza kutupata ghafla kabisa kabisa mtazamaji, na ni taarifa ambazo ni za kutamausha na kusikitisha sana. Mwana TikToki ama TikToker brand Chira ameweza kuaga dunia na amekufa kutokana ama ameweza kujipata kwenye ajali ambayo aliweza kuumia kichwani, na ilikuwa ni saa 9 ya usiku. Brand Chira alikuwa anatoka kubugia pombe ama vileo hapa na pale, akapanda pikipiki yake vizuri, na baada ya kupanda pikipiki aliweza kugongwa na gari, na baada ya kugongwa na gari Chira aliweza kuokotwa na polisi na kupelekwa mochari, na ilidhibitisha kwamba ameweza kuaga dunia pale saa 9 ya usiku mtazamaji. Na hakuna taarifa nyingi kuhusiana na mtu amba ama gari ambalo liliweza kumuua na kumkanyaga na kumuua Brand Chira mtazamaji, lakini ni kweli kwamba Brand Chira ameaga dunia, na TikTokers wengi sana wanalia na TikTokers wengi sana wanashtuka na kushangaa ni nini kiliweza kumfanyikia Brand Chira. Lakini kweli ni kwamba Brand Chira ameaga dunia, na leo hii mtazamaji, kumbuka kwamba watu wengi wanakumbuka Brand Chira kwa kuweza kufanya vitu za ajabu pale social media. Lakini hata hivile watu walikuwa wanampenda Brand Chira. Kumbuka kwamba tumeona Brand Chira akigombana na Nyako, tumeona Brand Chira akigombana na TikTokers wakubwa na bloggers wakubwa hapa nchini Kenya, na amekuwa ni mtu ambaye yeye anasema kitu ambacho chochote ambacho kinamfurahisha mtazamaji. Na video ambayo iliweza kumleta Brand Chira kwenye limelight hapa social media ni video ambayo alikuwa anafanya interview kuhusiana na accident akiwa kama eyewitness pale Nakuru, akiwa mlevi akisema kwamba anaitwa Brand Chira. Na leo hii mtazamaji, ni accident tena ambayo imeweza kumchukua Brand Chira. Nasema pole sana kwa familia yake Brand Chira, nyanya yake Brand Chira, na marafiki zake Brand Chira. Hapa ni Wamunyinyi TV Kenya, tafadhali subscribe.